Mambo vipi wapenzi watazamaji wa channel yenu pendwa ya Bongo Money. Leo imekuwa ni siku nyingine tena ambapo tutaenda kuangalia mambo matano au kazi tano ambazo unaweza kuzifanya kwa kupitia mtandao. Unaweza kuzifanya mtandaoni, yani kazi tano. Na kabla hatujaendelea, kama unapenda kufuatilia channel hii yetu ya Bongo Money ambayo tunafundisha namna ya kujipatia hizi fursa ambazo unaweza kuzifanya kwa njia ya mtandao, ambapo leo nimesema naangazia fursa tano ambazo unaweza ukazifanya na ukajiingizia kipato kwa njia ya mtandao. Aidha ni kwa simu yako ama ni kwa kutumia kompyuta yako ukajiingizia kipato. Kama hujasubscribe na ni mgeni unapenda kufuatia content hizi, basi subscribe hapo chini ili tuweze kuendelea. Bila kupoteza muda, basi tunaendelea na fursa namba 5 ambayo unaweza kuifanya kwa njia ya mtandao, ambayo inaitwa influencer. Kwamba unakuwa unafanya kazi ya kuwashawishi watu au waweze kutumia bidhaa fulani. Hiyo inaitwa influencer. Labda kuna kampuni au kuna website ambayo inakuwa na launch vitu mbalimbali au bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo wewe unakuwa unatumika kama kushawishi watu waweze kuitumia bidhaa hiyo. Kwa hiyo inaitwa influencer. Nimeshaelezea pia katika tutorial zilizopita influencer, lakini pia hapa tena nimeenda kuigusia hiyo free influencer, ambacho ni kitendo cha kushawishi watu watumie bidhaa fulani au wafanye jambo fulani ambalo wewe kwa kupitia kufanya kazi hiyo utaenda kujiingizia kipato. Namba 5 ilikuwa ni influencer. Kazi namba 4 au fursa namba 4 ambayo unaweza kuifanya, hii inaitwa movement au tunaita activism. Kwamba unafanya kazi ya ku lead groups fulani. Labda unaanzisha campaign labda ya watoto yatima, au unaanzisha kampeni ya kuwasaidia labda wajane au na vitu kama hivyo hapo. Hiyo nayo pia inaweza kukuingizia wewe kipato. Wewe unakuwa kama ndo kiongozi wa ile group, lakini pia unakuwa unafanya management pale, kwa unaweza kujiingizia kipato kupitia kuanzisha hizo movements. Fursa namba 3 ambayo unaweza kuangazia siku ya leo ni online shop. Unaweza kuanzisha online yako shop aidha kwenye website kama WordPress au Wix. Kuanzisha website yako, ukaanza kuweka bidhaa zako na watu wakaanza kuzinunua, wakaanza kuzilipia kwa njia ya mtandao, na pia ikakufanya ukajiingizia kipato. Lakini fursa namba 2 ambayo unaweza kuangazia katika siku ya leo ni blogger. Unaweza kuwa blogger au vlogger. Blogger kwamba ni mtu ambaye anakuwa unaandika makala tofauti, aidha unaposti vitu katika nani yako, unaandika content mbalimbali na utaanza kuipitia content zako kwa kupitia blogger yako. Pia unakuwa unapata zile traffics ambazo zinakupelekea wewe unakuwa unalipwa kwa njia ya kufanya blogging au vlogger ni mtu ambaye anapakia content kwenye YouTube kama ninavyofanya mimi hapa. Hii inaitwa vlogger. Fursa namba 1 ambayo tunaanza kuiangazia katika siku ya leo inaitwa online radio. Online radio au unafanya broadcasting. Unaanzisha radio yako mtandaoni, ambapo pia watu watapata nafasi ya kuweka matangazo yao kupitia radio yako na ukajiingizia kipato. Vile vile katika blog kama nilivyosema mara ya kwanza pale, pia unaweza kupata matangazo ukajiingizia kipato kupitia mambo ya broadcasting. Kwa hiyo unatafuta habari mbalimbali, unafanya broadcasting, lakini pia watu wakavutiwa kwa na wafuatiliaji wengi, watu wakaanza kuomba kuweka matangazo yao pale na ukajiingizia kipato kwa njia ya broadcasting. Kwa njia ya broadcasting ukawa umejiingizia kipato. Kwa hiyo jamani, fursa ziko nyingi sana. Kwa hiyo ni kuchagua ni ipi ambayo utaifanya kwa usahihi na utaifanya kwa mapenzi yote, kwa sababu kitu kikubwa kinachotakiwa kwanza uwe na passion ya kukipenda kitu ambacho unaweza kukifanya, ili uweze kukifanya kwa juhudi na kwa moyo zaidi. Kwa mafundisho zaidi, kama ukihitaji ya website na kazi mbalimbali za kufanya online ambazo zinahitaji investment, unaweza kanicheck. Namba zangu ziko hapo na vifurushi mbalimbali, ambapo nina silver, lakini pia na gold na diamond na platinum, ambavyo vifurushi vitakusaidia wewe kuweza kujifunza online work mbalimbali ambazo utajiingizia kipato ukiwa nyumbani, work from home. Asante sana. Bila kupoteza muda, mimi nikutakia siku njema na kuomba usisahau kusubscribe hapo chini ili uweze kupata video, uweze kuwa wa kwanza kupata video kutoka kwenye YouTube channel yangu hii ya Bongo Money. Asante sana kwa kunisikiliza.